Wata nikuulize, hizi exercise ni za nini? Si watu ni wale wale, kuwanyonya damu leo usiku. Sio hivyo, unajua mama Dai, anatumia mkebe ya red. Na leo, nataka kuvisit mama Brian, na nimesikia ame-upgrade anatumia bolt, ina kill chap chap. Bolt, made from 100% natural Kenyan pyrethrum, kills all doo-doos fast. Now available in lemon fragrance